Ufanyeje ushinde vita vya majira na nyakati ili utimize kusudi la Mungu mwaka ujao? Cha kwanza, unahitaji kujazwa na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Unahitaji kujazwa na kuwezeshwa kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka Yusufu aliweza kumwambia mfalme, maana wakati mfalme anamwambia ndoto, Yusufu akaona kwa maono. Mungu anamaanisha nini? Kilichomsaidia Yusufu kujua ni Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake, na ni Roho huyo wa Mungu. Namba 2, unahitaji nini? Unahitaji akili. Kuokoka unahitaji akili. Akili itakuwezesha kujua cha kufanya. Unahitaji akili. Nitazungumzia akili kidogo leo. Cha tatu, kusurvive 2023, unahitaji hekima ya Mungu. Unahitaji hekima ya Mungu. Nikianza kuongea kuhusu unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, unahitaji kuwezeshwa na Roho Mtakatifu tunapoingia kwenye majira haya mapya, ili kushinda vita vya makusudi 2023. Nimesema ni vita vya makusudi, kusudi la adui na kusudi la Mungu. Unahitaji kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio custodian, ndio mbebaji, ndiye aliyeaminiwa na makusudi ya Mungu. Yeye ndiye anayejua, anajua dira. Amebeba dira ya ulimwengu mzima, ameibeba dira ya maisha yako. Yohana 16 mstari wa 13, akija huyo Roho wa Mungu, Biblia inasema atawaonyesha mambo yote. Anasema atayanena mambo yajayo, atawapasha, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mtajua mambo yajayo. Roho Mtakatifu alimfunulia Yusufu. Roho wa Bwana atakufunulia wewe. Sema mimi iliyo haya. Katika Wakorintho wa kwanza 2:9 anasema, lakini imeandikwa, mambo jicho halijawahi kuyaona wala sikio kuyasikia wala kuingia katika moyo mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Mstari unaofuata anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kama Mungu alimfunulia Farao, Mungu atakufunulia wewe. Yoeli 2 anasema, yule Roho atakaposhuka, katika Yoeli 2:28, yule Roho atakaposhuka, anasema vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Wakati Roho Mtakatifu anakuwezesha kuona kila ambacho Mungu amekusudia kufanya, na sio tu kuona, lakini Roho naye pia atakuwezesha kufanya kila ambacho Mungu amekuonyesha. Atakuwezesha. Tulisoma asubuhi Mika 3 mstari wa 8. Mika 3 mstari wa 8 anasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uweza. Atakuwezesha Roho wa Bwana. Akamwambia Zerubabeli katika Zekaria 4:6, katika Zekaria 4:6 akamwambia, sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 7 anasema hivi, anasema, ni nani mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa tambarare, naye ataleta ile jiwe na kuliweka juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema. Mungu akikuwezesha kwa Roho yake Mtakatifu, hakuna kitakachosimama mbele yako, hakuna mlima utakaosimama mbele yako. Hautashindwa lolote katika mwaka ujao. Ninaona Bwana akikuwezesha kutembea katika kusudi lake. Kama unaamini, sema amina iliyo hai. Utaota, utaona, na Mungu atakuwezesha kutembea. Nitakuonyesha nafasi ya mpango,
na Mungu atakuwezesha kutimiza hiyo mipango utakayopanga ya mwaka ujao. Haleluya. Na Roho Mtakatifu akamwonyesha Yusufu cha kufanya. Roho Mtakatifu akamfunulia kwa habari ya Mungu. Na namba 2, nimesema unahitaji kitu kinaitwa akili. Sema nami akili. Yusufu alikuwa na akili. Tunaambiwa kwa habari ya wana wa Isakari katika Nyakati wa Kwanza 12:32. Anasema walikuwa na akili. Hawa wana wa Isakari, anasema wenye akili ya kujua nyakati na kujua ya wapasayo Israel watende. So lazima ujue cha kufanya. Yusufu alikuwa na akili. Ufanye nini uokoke kipindi cha njaa? Alikuwa na akili. Na kila mara wajinga hutawaliwa na wenye akili. Ndio maana Mungu amenituma kukuambia hivi, unapokwenda kuingia mwaka ujao, kaa chini ujenga akili yako. Kaa chini unoe akili yako. Akili yako itakusaidia. Yusufu alijua cha kufanya. Alikuwa amejenga akili yake. Mpaka Farao hakuona mtu mwingine wa kumsaidia. Akasema kwa kuwa wewe umenifunulia, mimi nakutegemea akili yako. Mtu wa Mungu nisikilize, unahitaji kuijenga akili yako. Wewe uliokoka una akili yenye uwezo mkubwa, lakini haujapata muda wa kuijenga. Kila maana wenye akili watatawala. Danieli sura ya 6 mstari wa 2. Danieli sura ya 6 ule mstari wa 2. Anasema na juu yao akaweka wakubwa 3, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu ya mfalme asipate hasara. Mstari wa 3. Anasema na Danieli huyo alipata sifa kubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akazimu kumweka juu ya ufalme wote. Roho ya ubora, alikuwa na akili kuwashinda wote, na mfalme akajua huyu atamtegemea. Mtu wa Mungu unahitaji akili, na hiyo akili unayo. Unachohitaji ni kuinoa akili. Wengi hawajanolewa akili, wana uwezo. Nisikilize, Mungu ameweka mipango, Mungu amekuandalia, lakini Mungu anahitaji kuitumia akili. Mungu amekupa akili ili apumzike. Na hebu nikuonyeshe kwenye Biblia katika kitabu cha Mithali 16:9. Akili. Leo nimekuja kuambia watu akili. Utashangaa unaishi maisha ovyo kwa sababu umeikalia akili yako. Akili inapaswa kuwa kichwani, wewe umeikalia kwa sababu umekataa kuijenga. Mithali 16:9. Mithali 16:9 anasema moyo wa mtu, hiyo ni akili, hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. So kufikiri, Mungu hata kuja kukufikiria, anataka wewe ufikiri. Na kama umegandisha akili, umekataa kuitumia wakati Mungu anataka kuongoza hatua, ndio sababu hakuna maendeleo, maana akili yako haijanolewa hata kutumika. Mungu anaangalia akili, anasema hii akili sasa nitafanyaje? Imebaki vile vile. Wewe bado umebeba akili ya 2005, ndio unataka kusafiri nayo 2023. So Mungu anashindwa, huyu mtu ni msaidiaji, kwa sababu akili yake hii na mpango ulio mbele, anahitaji kunoa akili yake iwe bora kuliko vile alivyokuwa kule. Umekalia, hamna kitu ulichofanya kujenga uwezo wako wa kufikiri. Umeacha tu akili imeota kama maua ambayo hamna hajakatwa. Inaota tu. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Tafsiri ya New Living Translation inasema, don't copy the behavior and the customs of this world, but let God transform you into a new person
by changing the way you think. Mungu akubadilishe uwe mtu mwingine kwa kubadilisha namna ya kufikiri. Unataka ubadilike uwe mtu mwingine 2023. Nataka nikuambie utabaki hivyo hivyo kama akili yako haitabadilika. 2023, kaa chini usome kitabu. Soma kitu kuhusiana na kile unachokifanya. Nenda ujiboreshe. Kama ni kupiga mandazi yo mama ndilie, unapiga tu hivyo hivyo kama ulivyojifunza miaka ya 80, ndivyo unapiga leo. Kwani usiende ujifunze kitu kibora? Mtu amekula hivyo akasema nitakuja tena. Unauza dukani, enda ubadilishe, tafuta kujua kidogo. Yusufu alitumia akili, roho pamoja na akili. Sisi tunaacha roho, tunaenda na roho, tunaacha akili nyuma. Alisema tumpate wapi mtu mwenye akili kama hii, Sara kama hii. Umeacha akili, tumia pia na akili. Roho Mtakatifu anataka connect baraka yako kwa akili yako.